yake tunataka kupanda miti milioni 200. Na kila mmoja wetu, kama hujapanda miti yako 50, mambo yako bado. Eh? Mama, umepanda? 50? 50? Okay. Sasa hapo mmenishinda. So, mimi naenda kupanda hata mimi. Mimi nataka nijaribu kama naweza kupanda 500. Eh, lazima nipande 500. Na nyinyi musifikiria kwamba ati tumekuja hapa sinema. Tumekuja kupanda miti. Na wamama wanasema tutasaidiana. Si namna hiyo? So kila mmoja wetu, hakuna sasa mazungumzo. Najua kuna watu wamekuja hapa kuzungumza. Hakuna kuzungumza. Sasa tuendeni tufanye nini? Tumekuja kazi. Si ndio? Si tumekuja kupanda miti. So mimi nawauliza wale wote ambao wameshughulika na hii kazi Kenya mzima. Leo ni siku ya muhimu. Tunakumbuka wale walioadhirika, lakini hata tukiwakumbuka, ile tutafanya ambayo itatusaidia tusirudi tena katika kiangazi na mafuriko ni kushughulika na mambo ya mazingira, ikiwemo kupanda miti kila sehemu ya Kenya. Hiyo miti bilioni 15, mimi nataka niwaulize kila Mkenya, wewe ujue kati ya hiyo bilioni 15 yako ni ngapi ndio upande. Tunaelewana? Na haitakuwa ati ni kazi ya siku moja. Waje niwatangazie vizuri. Kuanzia Jumatatu itakuwa ni kupanda miti kila siku. Mawaziri watakuwa wanaongoza hiyo kazi. Jumatatu Prime Cabinet Secretary ndiye atakuwa anaongoza hiyo kazi. Tuesday waziri mwingine atakuwa anafanya hiyo kazi. Wednesday mwingine atakuwa anashikilia. Thursday, Friday, wiki hiyo ingine, wiki ile ingine, kwa miezi sita hakuna kusimama. Mbaka, kupanda. Kuna mama amesema hapo kupanda, ndio. Sasa nafikiri hiyo ndio slogan ya hii maneno, kupanda. Si namna hiyo? So kwa sababu we want to make this exercise an exercise that's going to make sure that we deal with the challenge of climate change. Let me say this for the avoidance of doubt and for citizens here who do not understand Kiswahili. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya, we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. We have also said we are not just planting trees today. From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time and so that we can mobilize our communities, our societies, to understand the importance of managing our environment. We want our development to be on a sustainable basis by making sure that as we develop with harmony with our environment.